Bwana ukaso kakundwa. Bwana ukaso sena na mroho wako msuwa. Bwana hata seshi ndedaka uva kundwa ngolabe sirimika we ai. Yani ngolabe sirimika sirimika. Kurumu sirimi kwa bundu. Na shuma kitabu unye cha mlungu ama chocha kwele. Na nikabona vurubu yani Jesu. Jesu mwono ni mwiji. Na yani ukashisha vandu elfu isanu. 5,000. Wadubu nani kasone kawe. Ai. Ngolabe sirimika. Danasu kwa kulila ngolabe ya ndi. Kama kutu. Atisa jinde na vurubu yani. Vindu vukanina. Vandu elfu isanu kaja. Na nitaka nse vorelo. Ai, kama kama na makunda atani. Simanyan kwa nyamada hii. Ai, ai, nasi wali keme. Wadubu nikibola we. Ai. Yani seji chachi nwa zaidi. Vindu vika sigarika. Vidasi kumna vila. Hata mpaka hidi mefikadu alolo ndevu manikava indi hao. Ai. Tanki cha huu. Ai. Ngera chiko kifado chingi au cha shigani. Chika sikira hata chika dengo chipate kudasi chingi. Basi ni poilo saki. Ai. Kame ke mwana. Sige kusiri mikangolo. Ai. Mwana. We. Ai. Nilombi. Na vangu aduke dambe. Umonujo. Mwende yu vangu wa kifado. Kufuma Davida. Natibete. Ai. Mtrasmilo. Wakundu. Chapchini.